Wasiwasi umegubika kijiji hiki baada ya simba hao kuwaua mbuzi na ng'ombe zaidi ya 20. Wanakijiji hao wanahofia usalama wao, huku wakishinikiza shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuchukua hatua za dharura kuzuia uvamizi zaidi. Wachungaji mchana hawawezi keti chini ya miti juu ya simba. Pia kinamua wakienda maji wameogopa. Kwingineko, mamia ya wasafiri wanaotumia barabara ya Mombasa kuelekea Lungalunga walitatizika baada ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA kufanya msako unaolenga magari mabovu. Magari 40 ambayo hayafuati kanuni za trafiki yalinaswa. Yaani abiria ni wengi lakini magari ndo hamna. Sinaona. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana kwanza, na afu ukiangalia masaa kama haya pia. We have some cases where tramps operators are contravening the route, and also other cases where the corporate, the people who have got road surface license for corporate are also violating the provision of the corporate. Na huko Doldol, kaunti ya Laikipia, wakazi wamelalama kuhusu ukosefu wa barabara kuu mjini humo. Mafuriko yameharibu sehemu nyingi za barabara na kuwalazimu kusafiri kilomita nyingi ili kufika katikati mwa mji huo. Hatimaye, wenyeji wa Ugunja, kaunti ya Siaya, wamefaidika na mpango wa matibabu ya bure ulioandaliwa na shirika moja kama zawadi ya msimu huu wa Krismasi. Msimamizi wa shughuli hiyo Gilbert Okeno anasema walengwa walionufaika ni wasiomudu gharama za matibabu. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.